إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال مصطفى صلوات ربي وسلامه عليه: إن المرأة تنكه على دينها ومالها وجمالها، فعليك بذات الدين تربى يداك، أو كما قال مصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. أحبتي الكرام، وتكوف وكإسلام ونا إيمان، وسكليزاجي ونا إيمان، وتزماجي ونا إيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبين وتزماجي ونا إيمان، نصح يا ليو إن أمبتانا ننصاها يا ونواكي وكإسلام وكوانغالية مزنجيرا نوازاو. دوغو مسلم نوى نيبادة، دوغو مسلم نوى إن تشكو نفاسي كوب ونكوب وسانا كبيسة كتير ndani ya dini ya Kiislamu. Ndugu Muislamu, ndoa ni ibada. Ni ibada kwa wawili Waislamu walioana kwa sheria ya Kiislamu. Sio ibada kwa Muislamu msichana wa Kiislamu na kafiri, sio ibada. Kwa msichana wa Kiislamu na kafiri ndoa ni uzinifu. Wanaandikiwa madhambi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakati wakitembeleana, wanaandikiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala madhambi ya uzinifu. Ama Waislamu wawili walioana katika sheria ya Kiislamu, ndoa yao ni ibada. Kila wakati wakitembeleana, wanaandikiwa malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, bado nipo katika kuzungumza nasaha ya dada zangu wa Kiislamu waangalie ndoa zao. Ndugu Muislamu, dada yangu wa Kiislamu mwenye imani, watoto wako wachagulie baba bora mwenye dini ya Kiislamu. Baba mwenye yuko na ubusara wa ujuzi wa kujua ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baba mwenye ambaye kwamba kutekeleza ibada. Watoto wako wachagulie baba bora, utakuwa utazaa watoto wala salih. Ukifariki ukiondoka duniani, watakuombea dua wewe mzazi ambaye kwamba uliokufa. Lianna walilelewa mazingira ya Kiislamu, walizaliwa katika mazingira ya Kiislamu, walidhalika kaka yangu wa Kiislamu wakati unaoa, ambaye watoto wako wachagulie mama bora, mama mwenye kustiri utupu wake, mama mwenye kuvaa hijabu kustiri katika mwilini, mama mwenye kutekeleza ibada, mama mwenye najua halali na haram, mama mwenye najua ambaye kwa mazina ni haram. Walidhalika wa utazaa watoto mashekhe wa ustadhi ambaye kwamba watafundisha ulimwengu wa Kiislamu. Ahibati alkiram, ni muhimu sana kabisa kwanza mtoto akuwe ni shekhe, labda umwangalie mama yake na baba yake wawe ni watu wenye dini ya Kiislamu. Ahibati alkiram, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi Waislamu tusiwaoe wanawake wa kishirikina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananukuu katika surah al-Baqara ya kusema ya kwamba ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمننا. الله سبحانه وتعالى انا سيما يا كوانبا مسواووي وانواكي وكشركينا حتى يؤمننا. ما معنى يؤمننا؟ نقوم اسلام وينجي هابا ليو انديو هوا فهامو مانا يا مؤيا حتى يؤمننا. نقوم اسلام الله سبحانه وتعالى توانبيا مسواووي وانواكي وكسلام مبكا واسلم باداي وكو مؤمن. نقوم اسلام كنا فرق ليا اسلام ومؤمن. اسلام وكنا درجاتاتو. Daraja la kwanza ndugu Muislamu ni daraja la Uislamu. Ndugu Muislamu, mtu akikuwa Muislamu pia apatikane daraja ya pili ambaye kwamba mu'min. Ya tatu ndugu Muislamu ni muhsin. Kwa hivyo ndugu Muislamu, wengi wa kina dada hawafahamu, hawaelewi ya kwamba bwana akikutongoza akiwa ni kafiri ambaye kwamba hawezi kukuoa wewe ndugu yangu Muislamu kwa sababu ni kafiri, na akiislimu ambaye sio anaweza kukuoa tu ameislimu peke yake, hata yu'minna, paka ajue dini ya Kiislamu nini halali nini haramu, paka ajue dini ya Kiislamu tahara inaogwa vipi, dini ya Kiislamu ajue ibada inatekelezwa vipi, ndio akuwe mu'min, imani yake ipande ikuwe imani ya mu'min, ndio mnaweza muoa mwanamke wa Kiislamu, na ndio anaweza kukuoa ambaye kwamba yani kafiri akiislimu, na akichukua imani yake ikamilika anaweza oa msichana wa Kiislamu. Lakini leo tunashangaa mtu anaislimu asubuhi, ikifika jioni anasema mimi nimeislimu na
unataka kuozeshwa. Ye ndugu Muislam, dada yangu wa Kiislam mwenye iman, wewe unataka kuolewa na mtu alislimu leo tu kwa muda masaa, nikuulize swali moja ndugu yangu Muislam. Je, anajua nini katika dini ya Uislamu? Anajua vipi tahara inaogwa, janaba inaogwa vipi? Anajua vipi tahara ambayo kwamba inasafishwa vipi? Anajua nini ibada ni nini? Ya pili ndugu Muislam, anajua nini katika uhalali katika dini ya Kiislam na haramu katika dini ya Uislamu? Kwa hivyo nitasema dada zangu wa Kiislamu wenye imani, chungeni sana kabisa kwa wanaume wale wenye kuislimu. Hawaislimu kwa sababu wanampenda Allah subhana wa ta'ala. Hawaislimu ya kwamba wanahuzunika, walitoka katika mazingira mabaya, waliingia katika dini ya raha, dini ya Kiislamu. Lakini ndugu Muislamu, wanawadanganya wadada zangu wa Kiislamu ya kusema mimi nitaislimu kwa sababu tuwani wewe ni Muislamu. Lakini ndugu Muislamu, mara moja tu akiona ambaye kwamba utupu wako na kikuharibu katika bikira yako, tayari ambaye kwamba anarudi katika hali ya mazingira ile ile alikuwa anaishi katika dini ya shubha, dini ya ukafiri, na wewe tayari ameshakuharibu. Ndugu Muislamu, dada yangu Muislamu mwenye imani, chagua bwana yule amezaliwa katika mazingira ya Kiislamu na alisoma dini ya Kiislamu, anajua dini ya Kiislamu. Walidhalika, ya pili, chagua bwana yule ambaye kwamba alilelewa katika mazingira ya Kiislamu, kama jaa alhadithu Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alayhi tume Muhammad alayhi salatu wassalam alisema, idha jaakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fankihuhu, akija mwanaume na mkaridhika na dini yake na tabia yake, muozesheni mtoto wenu. Ambaye kwamba alisema mtume Muhammad alayhi wasallam, illa taf'alu illa mtafanya hivyo, kama hamkufanya hivyo wazazi nyinyi, takun fitnatun fi ardhi wa fasad, utakuwa ambaye kwamba fitna na ufasadi katika ndani ya ardhi. Qalu masahaba wakasema, ya rasulullah, wa in kana fihi, kama hali itakuwa hiyo vipi? Qala mtume akasema, idha jaakum man taradawna dinahu wa quluquhu fankihuhu thalatha marrat. Ndugu Muislam, habibana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alayhi, hapa aliweka nguzo ya dini ya Kiislamu. Akija mtu akitaka kuchumbia mtoto wenu, mumwangalie dini yake iko vipi, anajua nini katika ndani ya Uislamu, anafundisha nini katika ndani ya Uislamu, anatekeleza ibada namna gani, kiridhika na dini yake. Pia mumwangalie katika tabia yake, tabia iko vipi katika Uislamu, akhlaqi yake iko vipi. Baadaye ambaye kwamba mkiridhika pia na akhlaqi, ambaye kwamba mtaenda basi kumwozesha mtoto wenu. Na habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi, hadithi nyingine kuhusu wanawake akasema, innal mar'ata, katika mwanamke, tunkahul ala diniha, anaoleka katika dini yake. Akiwa na dini mwanamke anaweza olewa, wa maliha, akiwa na mali mwanamke anaweza olewa, wa jamaliha, akiwa ni mrembo anaweza olewa. Tume Muhammad alayhi salatu wasallam akasema, fa alayka bidhati ad-din, tafuteni yule mwenye dini, umtafute kwa udi na ubuna, umtafute sana kabisa. Tarabati yadaka, ambaye kwamba mkitaka kiatu kimalizike muda uende sana, ukitaka ambaye kwamba nguo zaruke, ukitaka uchoke sana kabisa, tafuteni mwanamke yule mwenye dini. Kwa nini ndugu Muislamu? Mwanamke akiwa na dini ndugu Muislamu, ni raha katika nyumbani, ni raha katika mapenzi, ni raha katika malezi ya watoto wako. Hakika ndugu Muislamu, ukienda safari watoto watalewa na mama yao kwa katika mazingira ya dini ya Kiislamu, watafundishwa dini ya Kiislamu, wataswali, mama atawashughulikia katika nyumbani, mama atawakataza mabaya, ataamrisha mema. Hiyo ndiyo dini ya Kiislamu ya mwanamke bora. Ahibatul kiram, wacheni kutafuta warembo ambaye kwamba hawana dini. Mrembo ndugu Muislamu ni yule mwanamke yuko na dini na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibatul kiram, wadada zangu wa Kiislamu wenye imani, msidanganywe na watu kwa urembo, msidanganywe na watu kwa mahela, msidanganywe na watu kwa maisha dunia, ambaye kwamba tafuteni mwanamume mwenye dini ya Kiislamu. Ndugu Muislamu, nataka niwafahamishe Waislamu waelewe, hakuna kafiri yoyote anaweza oa mwanamke wa Kiislamu. Kafiri yoyote, imma akuwe ni majushi, imma akuwe ni nasara, imma akuwe ni myahudi, imma akuwe ni mushrikina, imma akuwe ni mkristo, hawezi oa mwanamke wa Kiislamu. Mwanamke yoyote ambaye kwamba ataishi na wale watu nimetaja hapo, anazini kila wakati, ambaye kwamba akiingiliwa wanazini na huyo bwana. Hakuna ndoa katikati ya mwanamke wa Kiislamu na bwana Kikristo. Sisi Waislamu tulikubaliwa tuwaoe wanawake wale ambaye kwamba wa ahlul kitab, wanawake ambaye kwamba wa Kiyahudi na wanawake wa Kinasara, tulikubaliwa na Allah subhana wa ta'ala. Allah subhana wa ta'ala ananukuu ya kusema ya kwamba, al-yawma uhilla lakum tayyibat, leo hakika ambaye kwamba mlifanywa nyinyi Waislamu ambaye kwamba tayyibat, ni halali kwenu, kitu kizuri kote, ambaye kwamba sio nguruwe, sio mbwa na kingine ambaye kwamba
kwamba haramu amekuwa mamlikatazwa. Aliyauma leo uhilla lakum tayyibat, mlifanywa nyinyi waislamu katika kitu kizuri. Wa ta'amu alladhina utul kitab, chakula cha wale walipewa kitabu, mayahudi na nasara, Mungu akasema hilul lakum, chakula chao ni halali kuleni. Wa ta'amukum, na chakula chenu nyinyi waislamu, hilul lahum, ni halali kwa mayahudi na manasara. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wal muhsinatu minal mu'minin, wanawake wale wa kiislamu wale muhsinat ni halali kwenu kuwaoa. Wal muhsinatu minal ladhina utul kitaba min qablikum, na wanawake wale ambaye kwamba wazuri muhsinat, wanajua halali, wanavaa mavazi ambaye kwamba ya kustiri mwili wao, wakikojoa wanaosha katika mwili wao, wakienda haja kubwa wanajua kutahirisha, wanajua zina ni nini, wanajua haramu ni nini, wanawake wale wa ahlul kitab. Tena wal muhsinatu minan nisa, wale wanawake wazuri katika ahlul kitab. Waislamu wanaume wameruhusiwa waowe. Sisi wa vijana wa Kiislamu tunaruhusiwa tuowe wanawake wa Kiyahudi na wanawake ambao kwamba wa Kinasara, lakini sio wanawake wao wote, hapana, ni wale ambao kwamba Mungu ametaja. Wal muhsinatu minal ladhina, wal muhsinatu minal ladhina utul kitaba min qablikum, wale walipewa kitabu, wanawake wao wale wanajua halali na haramu, sio wale tu ambao kwamba kila mtu akimuita ambao kwamba yani anamfuata, hapana, sio wale wanakojoa usimama, sio wale ambao kwamba wanapanguza na tishu, sio wale ambao kwamba wachafu. Mungu akasema ambao kwamba wal muhsinatu minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataitumuhunna ujurahunna, mkiwapea mahari zao, mkiwapea haki yao, basi ni halali kuwaoa. Ndugu muislamu, fahamu, elewa, muislamu mwanaume anaweza oa msichana ambaye kwamba wa Kiyahudi ama msichana wa Kinasara, liana au ndio ahlul kitab, lakini msichana wa Kikristo na msichana wa kishirikina, mwanaume wa Kiislamu hawezi muoa. Walidhalika hakuna ndoa kati ya mwanamke wa Kiislamu na kafiru yoyote. Kila wakati ambaye kwamba akidai ameolewa, hakuna ndoa, hiyo ni uzinifu moja kwa moja. Ndugu muislamu, na wanawake wachunge sana kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala msiwaowe wanawake wa kishirikina, wala msiwaozeshe wanawake wa Kiislamu kuwaozesha na washirikina. Hatta yu'minna, maana yake mtu akiwa muislamu pia apatikane na imani iliyokamilika, ndiyo anaozoezeshwa msichana wa Kiislamu. Lakini leo wanawake wengi wanatongozwa na makafiri, alafu anamfuruta kumwambia ya kwamba mimi utanioa ukiislimu, utakupeleka kwetu. Ndugu muislamu, akiislimu leo siku mbili siku tatu, basi yeye ni muislamu, anaanza ambaye kwamba kuzaa na yule kafiri. Ahibati alkiram, tasema ya kwamba wengi walislimisha wanaume na wengi walislimisha wanawake, leo hawapo katika ndoa, wameachana. Yule mwanamke amerudi kwao kula litoka, na yule bwana alikuja alirudi kwao ambaye kwamba kula litoka katika dini yake. Wangapi leo walitoroka, wangapi leo wamerudi katika ndani dini zao ambaye kwamba za kijahilia. Ahibati alkiram, mimi nitasema ya kwamba nasaha yangu, wanawake wa Kiislamu, oweni wanaume wale ambaye kwamba mnawaona wamezaliwa kwa dini ya Kiislamu, wamelelewa kwa dini ya Kiislamu, wanajua Uislamu, wameusoma Uislamu, wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio washirikina. Ahibati alkiram, hiyo ndiyo ndoa sahihi sana kabisa, hiyo ndiyo ndoa ya ibada, hiyo ndoa ya malipo, na Allah subhanahu wa ta'ala atajalia mengi na mengi sana kabisa katika dunia ya ndoa. Leo ndoa nyingi sana kabisa zipo na shida. Kwa sababu ya nini? Walioana kwa mapenzi, walioana kikabila, walioana ambaye kwamba kazi, lakini hawaangalie dini. Ndugu muislamu, dini ni muhimu sana kabisa. Ndoa ni katika maskan, ndoa ni katika utulivu, ndoa ni katika raha, ndoa ni katika ruhuma, ndoa ni katika mazingira bora sana kabisa. Ndoa ni utamu wa maisha, ndoa ni utamu wa usingizi, ndoa ni utamu wa kila jambo yote ambaye kwamba unafanya mazuri, ambaye kwamba yanaambatana ndoa yako. Ukipata ndoa bora, ndoa nzuri, jua, elewa, fahamu, uko na maisha mazuri katika duniani. Ahibati alkiram, tasema ya kwamba kwa machachi, wasichana wetu wa Kiislamu wachunge sana kabisa. Tafuteni wanaume, watafutieni watoto wenu wanaume ambaye kwamba wanaweza fundisha dini ya Kiislamu. Mwanaume, ndugu muislamu, ni yule anakuamusha katika usingizi, ambaye kwamba tekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo wanawake wa Kiislamu wanavuta shisha, wanawake wa Kiislamu wanakula miraa, wanawake wa Kiislamu wanavuta mabangi, wanawake wa Kiislamu wanavuta sigara. Unakuta mwanamke ya ajabu wa Kiislamu yuko katika baa anakunywa pombe, kwa sababu alipelekwa na mpenzi wake, alipelekwa na mtu ambaye kwamba anadai ni mumewe, alipelekwa na mtu huyo sio mwanamke.
mwanaume ndugu Muislamu. Mwanaume anakuongoza katika munkarat sio mwanaume. Ukiona mwanaume yote ambaye kwamba anakupeleka katika hali ya upotevu kama hali kama hii ndugu Muislamu, hapo hakuna ndoa, hapo hakuna mapenzi, hapo kuna munkar na maasiya inaendelea. Rahibatul kiram, ukiona mwanaume ambaye kwamba anakupeleka katika ba unakunywa pombe naye na wewe ni Muislamu, wanawake wengi wa Kiislamu katika Afrika Mashariki utashangaa ukienda mahotelini wanaekaa na makafiri, wanakunywa pombe, wanakunywa kila jambo, wanavuta shisha. Ahibatul kiram, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi wanaume wa Kiislamu tusijaribu kuwaongoza wanawake wetu ambaye kwamba katika hali kama hii, ni hali ya hatari sana kabisa. Wanawake wengi wa Kiislamu leo wanavuta shisha, wanawake wa Kiislamu leo wengi wanakula miraa, wanawake wa Kiislamu leo wanavuta sigara, wanawake wa Kiislamu leo wengi wanakula ugolo, wanawake wa Kiislamu leo wengi wanakunywa pombe. Ahibatul kiram, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo sio ndoa, hayo sio mapenzi, hayo ni katika hali ya munkarat. Kila mmoja wetu muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kiyama, kiyama itakuja kila saa. Kila kitu ulitekeleza katika ndani ya lisali moja utahesabiwa, kila dakika moja ulitekeleza katika ibada ama mabaya utaambiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo machache inshallah utaandugu muslim, inshallah ta'ala biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, tuzingatieni ndoa zetu katika dini ya Kiislam. Kila mmoja wetu amuogope Allah subhanahu wa ta'ala katika ndani ya ndoa yake. Dada yangu wa Kiislamu, usitoke nje ya ndoa yako kufanya maovu na maasi. Kaka yangu wa Kiislamu, usitoke nje ya ndoa yako kufanya maovu na maasi. Usilete ugonjwa katika ndani ya familia yako, usilete madhara na maovu katika ndani ya familia yako. Watoto wako ambao kwamba usiletee madhara, mke wako usimletee madhara. Kila mmoja wetu amuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati alkiram, kwa hiyo machache inshallah ta'ala, assalamu alaykum wa